Babu mzee limeitika wito wako. Mimi nakuita bwana kuhusu swala la Mugabo. Kile chumba kile nimepangisha mmoja, lakini wanakaa watu karibu 100 moja. Ndio. Kwa hiyo mimi jambo hili mistake na niuzi. Chote kimetoka mule mule ndani. Kwa maana mzee, ndio wote wanakaa chumba kile kimoja. Ndio maana nakwambia mimi sitaki, simtaki Mgabo. Mimi nakwambia niletee mpangaji mwenye adabu zake. Sasa hii nchi nzima inakaa chumba kimoja, au si ujinga? Umo ndani ukulala wanalalaje? Basi mzee usijali, umeelewa? Mimi ndo dalali hapa mtaa wote hapa Mola. Sema juzi nilimpeleka mtu mtakati hapo, ile nyumba na majini, kuamka asubuhi hamna shida yani. Hey, tutarudisha hela zao na tunakupa hela kwa dalali fresh yani, tutamtia mwingine hapo fresh, hamna shida. Yangu ile shilingi 2000 ya pombe. Basi hamna shida. Poa, wewe endelea kuchota maji hapo, uende chooni. Mwenye nyumba amenia.